Karibu kwenye somo letu Advanced Level Mathematics. Tutaangalia swala la trig, trigonometric ratio. Swali linasema if a plus b plus c is equal to pi, prove that cos a plus cos b minus cos c is equal to 4 bracket cos a A over 2 cos B, B over 2 cos sin C over 2 minus 1. Kwa tumepewa hii kama substitute ambayo tutaitumia kusubstitute kwenye expression yetu hii ili tupatie hii. Kwa hiyo unaona hapa ilikuwa a, hapa ilikuwa a over 2, hapa ilikuwa b, hapa b over 2, hapa kulikuwa c, hapa c over 2. Kwa ina maana hizi zimetoka kwenye maana zimekuwa converted ndio kwenye half angle. Hii ni half angle. Half angle maana a over 2, b over 2 kwa hapa mbili imekuwa wameongezeka hapa sasa. Kwa lazima tutengeneze mazingira ambayo yanatupelekea tupate hii kitu ambacho kinaonekana hapa. Kwa hiyo kupata hichi kitu kinachoonekana hapa lazima tutumie factor formula. Tumie factor formula. Kwa hapo utachagua, unaweza ukachukua factor formula kati ya a na c, cos a cos c, au ukachukua cos b cos c. Lakini lakini hapa ni vizuri kutumia cos a na cos b, kwa sababu ukiangalia hii sin c over 2 na maana tuta tukatumia cos c, tutaichange hii katika half angle ya cos, ile kwa iko mbili, kuna ya cos na kuna ya side, kwa hiyo unaweza kupata hichi. Kwa hiyo maana hawa wamekuwa combined kutokana na factor formula. Kwa tutumia factor formula huu na huyu, alafu huyu tutamsubstitute kama half angle ya cos. Half angle ya cos. Kwa tumepewa cos A cos A cos B minus C cos C. Kwa hiyo maana tutapiga factor formula hii. Tukipiga factor formula maana kita likuwa ni 2 cos a plus b over 2 a minus b over 2. Majibisha zile engo, nagia kwa 2, natoa engo, nagia kwa 2. Kwa hii ni factor formula cos. Hii ni factor formula ya cos. Factor formula ya cos inapokuwa plus inakuwa na cos zote. Factor formula ya cos. Kwa hiyo baada hapo tunajua tunajua double angle ya cos. Tunajua cos c is equal to bracket 1 minus 2 sin square c over 2. Tunajua double angle ya cos. Ina formula mbili, ina formula inahusisha sin na ina formula inahusisha cos. Sasa kwa sababu hapa cos iko yenyewe, maana yake iligawanywa kwa mbili. Kwa hiyo maana yake half angle ya cos. Kwa half angle ya cos, half angle ya cos maana yake sana 1 minus 2 sin square c over 2. Kwa baada hapo tunaingizia ndani negative kwa 1 times. Hichi kinabaki kama kawaida. 2 cos tunajua a plus b maana tunaipatia hapa ni sasa na pi minus c. Kwa pi minus c maana kuna inagawa kwa mbili kila upande. Kigawa kwa mbili maana itakuwa ni pi over 2. Inakuwa c over 2. Hichi kinabaki vile vile cos a minus b over 2. Hapa tunaingizia negative ndani. Tunaingizia negative ndani. Negative times 1 is equal to negative 1. Negative za negative equal to positive.
2 sine square 3 over 2. Na hapo unafanya arrangement, unazarrange wewe unakuja huku unasogea huku. Kwa unaona kabisa hapa kuna ukiangalia hii ukiexpand expansion ya hii ya cos bracket pi over 2 maana si over 2 ni sawa sawa na ni sawa sawa na sin c. Yani ukiexpand hii tuletea hii hapa. Kwa hiyo sasa ukiona kabisa ina maana hapa sasa kutakuwa na common sin 2 sin square c over 2 inakuwa ni common, una factor out, unaona ka factor out 2 sin c over 2. Ukifactor out 2 sin 2 sin c over 2 ukifactor out hii ina maana hapa itabaki huyu sababu hapa ziko square itabaki moja, unaona itabaki sin c over 2 bracket minus 1. Baada hapo sasa tuna define hii sasa c. Tunajua c ni sasa na pi c ni sasa na pi unatoa bracket a plus b kolomikizia hii. Baada ya kugawa kwa mbili kila pande kagawa kwa mbili na kugawa kwa mbili ndio hichi hapa. Baada ya kisi unataka expand una expand uko expand unajua kabisa sine ya pi over 2 maana theta always inakuja cos theta ndio kwa theta. Kwa hiyo huyu kwa huyu hapa, kwa hiyo tukiexpand inakuja hichi kitu hapa. Basi kwa hiyo utakuwa una 2 sin c over 2 cos a minus b over 2 plus cos a plus b over 2 bracket minus 1 unapata tena factor hii ni factor formula ya cos na kwa ni cos kwa ina maana huyu tunatumia factor. Tukitumia factor maana tunachukua a to b jumlisha a jumlisha b alafu tutakuja a to b minus bracket a to a jumlisha b kwa utapata hichi kitu. Baada ku simplify moja inabaki vile vile sababu hatujaisisha. Baada hapo utachukua mbili mara mbili na kuja nne cos a cos b sin c minus 2 unakuwa tayari hiyo equation ambayo tuonyeshe takiwa tumeshaionyesha. Kwa hii ndio kitu ambacho tumeambiwa tukionyeshe. Kwa hiyo hapa tunatumia tu factor formula. Sisi tuna factor formula afu tutumie hichi kitu alichotupa hichi substitute. Swali linakuwa limekamilika.